Anaweza oza mpaka watoto. Mtagi? Aza. Achagui mtu siku mwana mwaka. Haina katu tarifa shida wingi ya shida bila wodi. Si mtoto wala mkuba wote shida. Kila siku shida shida ishi mpaka siku ya mwisho. Aliambiwa toa hizo majordan. Mchungaji nikakuja na manaiki. Danieli alipotoshia katika tundu la sindano. Hakupata ndovu. Wala simba. Na binguni ni ndogo wa mama. Hata uwe kwenye salu na makinyozi. Binguni ni kipara. Wenye duka, binguni ya kama ziwa. Ni asali. A man that doeth violence to the blood of any person shall flee to the pit. Narudia kwa kizungu. Binadamu atakaye kimbia kwa upumbavu atakimbia kwenye pit. Najua mnaniangalia huko juu juu ya pit. Sitataja mama nani na baba nani. Unanijua. Wisdom strengthen the wise man more than 10 mighty men in the city. Jeuri ni kumbavu walia. Shika huyo. Shika huyo amechukua kitu. Ni yangu huyo ni mwizi. Mimi sitachukua kitu ya mtu. Mimi sitachukua kitu ya mtu. Document zangu za kazi. Bro. Bro. Wewe unataka kukimbia na hizo document zangu? This is behind the scene. We have the creative make wavy. Yeah, we have the mchungs. Eh, macho yangu nasikia ziko lunch kwa akili. Zimepata dog. Juu umeshinda kukula na macho. Si ready ziko lunch. Nataka ngani kuelewa lakini. Sasa utakazi kule nini na ready ziko lunch?